ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما. يا معلم موسى علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة وفصل الخطاب آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. دوك زانغو إسلامو تمشكور مونيز مونغو سبحانه وتعالى كتوكسانيا باموجا كتيكا msikiti wetu huu Masjidus Salihin, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukizungumza hiwaratul anbiyai fil Qur'an, mahojiano ya mitumi kama yalivyo ndani ya al-Qur'anul Karim. Tumekuwa tukieleza mahojiano kama haya ya mitumi na jamaa zao ili na sisi tupate kuwezeka, hususan tunaoshughulika na mambo ya da'wa,
mtu asione uzito anapokwenda kufanya dawa akakataliwa au akatukanwa au akabandikwa aibu ambayo hana au hata akatishwa kwa kupigwa, kwa kutolewa mji, kwa kurushwa mawe. Na yote haya tumekuwa tukiyaona katika uhai wa mitumi alayhi musallatu wassalam. Jana tulikuwa na hiwari ya mtume wa Mwenyezi Mungu Hud, ambaye alitumilizwa kwa kina Ad, na tukaona kwa urefu hiwari yake na watu wake mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivuangamiza watu kama hawa. Na tukasema leo insha Allahu hiwari yetu itakuwa ni kwa Nabiyullah Saleh, namna Nabiyullah Saleh alivyokuwa akijadiliana na watu wake na majibu ya watu wake kwake yeye mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta adhabu. Nabi Saleh alitumwa kwa watu wanaoitwa Thamud. Hii ni ittifaki ya ulama. Watu wa Nabi Saleh waitwa Thamud, na ndivyo Qur'ani ilivyozungumza. Lakini baadhi ya mufassirina na muarikhina waona wao kuwa Adi wamegawanyika vigawanyo viwili. Kuna Adi wa kwanza na kuna Adi wa mwisho. Adi wa kwanza mtume wao alikuwa Nabiyullah Hud. Hawa ni Ad wa kwanza. Adi wa mwisho ni watu wa Nabi Saleh ambao ni Thamud. Kwa nini imekuja fikra hii kwamba kuna Adi wa kwanza na Adi wa mwisho? Fikra hii waliokuja nayo wameichukua katika Al-Qur'anul Karim, katika suratul Najmi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa annahu ahlaka adan alula, Mwenyezi Mungu amewaangamiza Adi wa mwanzo. Kwa hivyo kama kuna Adi wa mwanzo, ina maana kuna Adi wa mwisho. Na ndio maana wakasema kwamba Adi wa mwisho ni watu wa Nabii Saleh ambao ni Thamud. Hili ni la kwanza. Pili, ukifuatia nasaba ya Nabii Hudi kama tulivyoitaja jana, imekwenda moja kwa moja mpaka kwa Nabii Nuh. Na jana tukasema baada ya Nabii Nuh kuangamizwa watu wake, mtume aliyefuatia ni Nabii Hudi. Walipoangamizwa watu wa Nabii Hudi, mtume aliyefuatia ni Nabii Saleh. Na katikati ya Nabii Hudi na Nabii Saleh kulikuwa na karni moja, miaka 100. Ukifuata nasaba ya Nabii Saleh kama tutakavyoitaja kulingana na alivyoeleza Ibn Kathir, ukifuata nasaba ya Nabii Saleh utaikuta imekwenda kwa moja kwa moja mpaka ikafika kwa Nabii Hud, kisha ikatoka kwa Nabii Hud ikaenda moja kwa moja mpaka kwa Nabii Nuh alayhim wa ala nabiyyina as-salatu was-salam. Nabii Saleh ametajwa ndani ya Qur'ani katika sura nyingi sana. Nimekuwa nikiziandika takriban sura 11 zote zimemtaja Nabii Saleh. Miongoni mwa sura zilizomtaja ni suratul A'raf, suratul Hud, suratul Hijri, suratul Shu'ara, suratul Namli, Fussilat, Adh-Dhariyat, An-Najmi, Al-Qamar, Al-Haqa na Ash-Shams. Suratul Shams wa Shamsi wa Duhaha. Hizi sura zote zimemueleza Nabii Saleh na matatizo aliyokumbana nayo kwa jamaa zake. Lakini katika kumueleza zimegawanyika kama zilivyogawanyika zile za jana tukimueleza Nabii Hudi. Kuna sura ambazo kwamba zimemzungumza Nabii Saleh bitafsil, kwa urefu na majibu ya nipe nikupe ya jamaa zake. Na kuna sura ambazo kwamba zimemzungumza bil ijaz, kwa ufupisho.
na zile ambazo zimemzungumza bil ijaz kama suratu shamsi ni kwa sababu ndani huwa kuna kitu chataka kufanywa tarkizi. Sasa ili kitu kile kifanywe tarkizi hutajwa kwa njia ya ufupi kwa kadiri tulivyoona jana. Nabi Saleh mwenyewe ndani ya Qur'ani ametajwa takriban mara 9 kama walivyozungumza ulama. Nasaba ya Nabi Saleh alayhi salam alivyosema al-Imam Ibn Kathir katika tarikhi yake asema ni Saleh ibn Abdi ibn Masih ibn Ubaid ibn Hajir ibn Thamud ibn Abir ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Nasaba yake na watu wake wameitwa Thamud kwa sababu ni nasaba iliyokwenda moja kwa ni nisba aliyofanyiwa babu yao ambaye kwamba ni Thamud. Na ukisoma katika tarehe nyingine wao nasaba ya Nabii Saleh wameitaja kwa uslubi mwingine, wameitaja kwa namna nyingine. Katika kumzungumza Nabii Saleh tutayagawanya maudhui kama tulivyogawanya maudhui ya jana. Tutazungumza khaswais walizokuwa nazo watu wa Nabii Saleh ambao ni Thamud. Tutazungumza manhaj ya risala na da'wa aliyokuwa nayo Nabii Saleh. Manhaj yake, uslubi wake katika da'wa ilikuwa ni upi? Kama tulivyozungumza jana kwa Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina as-salatu was-salam. Kisha tutazungumza majibu ya watu wake waliokuwa wakimjibu Nabii Saleh. Tutakuja kuzungumza muujiza wa Nabii Saleh aliyopewa wakati akizungumza na watu wake. Huu muujiza wake ambao ni ngamia, namna alivyochinjwa ngamia kama huyu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza nini kumhusu aliyemchinja ngamia kama huyu. Mwisho tutamalizia na ad-durusu wal ibar katika hiwari hii ya Nabii Saleh na jamaa zake, sisi twapata faida gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba tuwafikie katika haya ambayo tutayazungumza yawe ni mambo ambayo yatakuwa na natija. Lakini kabla hatujazungumza khaswais za nabii za watu wa Nabii Saleh, tulizungumza katika darsa wakati tukimzungumza Nabii Hud kuwa Nabii Hudi, Nabii Saleh hawa ni katika mitumi ambao ni Waarabu. Kuna mitumi baada ya Nabii Ibrahim, mitumi wote walikuwa ni Waibrania kuanzia Nabii Ishaqa, kina Yaqub na kizazi chao, mitumi wote walikuwa ni Waibrania kwa sababu utumi baada ya Nabii Ibrahim ulikuwa na njia mbili peke yake. Kabla ya Nabii Ibrahim utumi haukuwa na njia mbili. Ukisoma hao kina Nabii Idris, kina Nabii Nuhu, hawa kina Nabii Saleh, kina Nabii Hudi, hawa ni mitumi walimtangulia Nabii Ibrahim, kina Nabii Shith. Ukiangalia uslubi wa nasaba yao haukugawanyika mara mbili. Lakini mitumi wote waliokuja baada ya Nabii Ibrahim nasaba yao ukifuata utaona imegawanyika katika tandu mbili. Tandu zenyewe zote za kumia kwa Nabii Ibrahim. Katika watoto waliouendeleza utumi wa Nabii Ibrahim ni watoto wawili. Ni Nabii Ishaqa na Nabii Ismail. Mitumi wote waliokuja baada ya Nabii Ishaqa wote wamepitia kizazi cha Nabii Ishaq.
Nabi Ishaq alimzaa Yaqub alayhi salam. Nabi Yaqub akazaa watoto takriban 11, ikiwa miongoni mwao ni Nabi Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Watoto wale pamoja na kwamba walimkusudu ndugu yao, na mpaka wakamtia ndani ya kisima, na mpaka Mwenyezi Mungu akamuokoa, kuna ikhtilafu kwa mufassirina na muarrikhin. Je, walipewa utumi baadaye au hawakupewa utumi? Kauli yenye nguvu ni kwamba walipewa utumi, pamoja na kwamba waliyafanya hayo, lakini kila mmoja katika wao Mwenyezi Mungu alimpa utumi. Na ndiyo kwenye Qur'ani kila ukiona neno al-asbab, al-asbab mufassirina hufasiri ni auladu Yaqub. Auhaina ilayka kama auhaina ila Musa wa Isa, mpaka mwisho tafikiri utaona wal-asbab. Maana yake na asbab inao pia tulikuwa tukiwapelekea nini? Wahyi. Wale waliokuwa wakipelekewa wahi, manake na wao pia ni mitume. Kwa hivyo Nabii Yaqubu watoto aliowazaa wote ndio walioendeleza utumi, isipokuwa mtumi mmoja tu ambaye ni Nabii Yusuf. Nabii Yusuf aliruzukiwa watoto wa kike peke yake, kwa hivyo utumi kwake yeye ulikatikana yeye. Watoto wa Nabii Yaqubu wengine waliendeleza utumi. Kwa hivyo kila mtumi aliyekuja baada ya Nabii Yaqub, ukiangalia nasaba yake, itakwenda mwisho itakoma kwa mmoja kati ya watoto wa Nabii Yaqub, itaingia kwa Nabii Yaqub, ingia kwa Nabii Ibrahim. Kwa upande wa Nabii Ismaili, mtumi ametoka ni mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kwa Nabii Ismaili hakukuja mtumi, hakukuja mtumi, akija amekuja mtumi mmoja tu, سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kwa ajili hii ndugu zangu, Nabi Saleh ni mmoja katika mitume ambao ni Waarabu, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza. Na ukisoma ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba tarikh ya watu wa Hudi ambao ni kina Ad, na tarikhi ya watu wa Nabii Saleh ambao ni Thamud, tarikhi yao anayejua kihakika ni Mwenyezi Mungu. Maana yake tarikhi yao imezama, imejificha. Na ndiyo maana watu wakizungumza huzungumza kwa kadri ilivyothubutu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Katika ngamia wa Nabii Saleh kuna maneno mengi yaliyopokewa kwa kina Kaabil Ahbar, lakini mengi katika hayo hutupwa. Ulamai wasema si uzuri kuyazungumza, twayazungumza kwa kile kiasi yalivyothubutu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waqala Musa إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات. Nabii Musa wakati akizungumza na watu wake alikuwa akiwaambia maneno haya, akiwaambia jamani, alam yaatikum naba'u alladhina min qablikum, hamuna habari mambo yaliyotokea kabla yenu? Mambo gani? Qaumi Nuhin, watu wa Nuhu walimalizika vipi? Waadin, kina Adi ambao mtume wao ni Hudi walimalizika vipi? Wa Thamuda, na Thamudi ambao mtume wao ni Saleh walimalizika vipi? Walladhina min ba'dihim, na baada ya hawa kulikuja wengine, Mwenyezi Mungu aliwamaliza vipi? Kisha akawaambia la ya'lamuhum illa Allah, anayejua uhakika wa mambo yao na matukio yao na tarikhi yao
ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khasais walizokuwa nazo watu wa Nabii Saleh hazitafautiani sana na khasais walizokuwa nazo watu wa Nabii Hud. Khasais zao zimetajwa katika suratul A'raf, katika suratul Hijri na katika suratul Shu'ara na sura nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad. Nabii Saleh awakumbusha jamaa zake kama ilivyo katika suratul A'raf, awaambia jamaa zake, kumbukeni Mwenyezi Mungu amewafanya nyinyi ni makhalifa, ni viongozi baada ya kina Hadi kuangamizwa. Makhalifa waliofuatia ni nyinyi. Wabawakum fil ardi, Mwenyezi Mungu amewateremsha katika ardhi, amewaweka katika ardhi. Katika mambo mlionayo kwenye ardhi hii, tattakhidhuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan. Katika ile ardhi tambarare, ardhi ambayo ni tiftifu, ardhi ambayo ni laini, tattakhidhuna min suhuliha qusuran, katika ile ardhi nyinyi mumetengeza majumba katika ile ardhi. Watanhituna aljibala buyutan, na kwenye majabali pia mmechonga majumba. Kwa hivyo walikuwa na majumba sampuli mbili. Walikuwa na majumba ambayo kwamba yako katika ardhi tambarare, na wana majumba mengine yako katika majabali. Walikuwa wakiishi vipi majumba mawili? Wakati wa baridi, wakati wa baridi walikuwa wakigura wote wakienda wakiishi katika majumba ya majabali. Wakati wa joto wote walikuwa wakigura wakiishi katika yale majumba ambayo ardhi yake ni tambarare. Angalia neema ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Yaani Mwenyezi Mungu amewajalia, si kwamba mtu ana nyumba moja, mtu ana zaidi ya nyumba moja. Mtu yuagura kulingana na season ilivyo. Ikiwa ni musimu wa joto, ajua nitaishi wapi, joto langu litakuwa ni sahali. Na ikiwa msimu ni wa baridi, mtu yuajua nitakwenda kuishi wapi ili baridi isiniathiri. Katika neema za Mwenyezi Mungu ambazo Nabii Saleh awakumbusha jamaa zake kuhusu neema hizo. Hizi ndizo khaswais ambazo walipewa. Kisha akawaambia fadhkuru ala Allah. Jamani, zikumbukeni hizi neema za Mwenyezi Mungu. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala musieneze ufisadi katika ardhi. Na tulizungumza katika darasa za alayhi msalam, katika da'wa zao walikuwa wakiwakumbusha watu neema za Mungu, kwa sababu ukikumbuka neema za Mungu hutomkufuru, ukikumbuka neema za Mungu hutomsahau. Na mwanadamu kila siku yuko katika neema, kila siku mwanadamu yuko katika neema. Neema nyingine hata hazielezeki, neema nyingine hazizungumziki, nyingine huzungumzika. Wewe soma tu bismillahirrahmanirrahim, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Ni neema, amekuumba akakufanya taswiya, kawa sawa sawa, ukalingana, kichwa chako kiko sawa sawa, mwili wako, urefu wako, kimo chako. Alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekadiria akaongoza. Hidayah ya Mwenyezi Mungu, neema ya hidayah ya Mwenyezi Mungu hupatikana katika vitu ambavyo huwezi ukavikadiria. Ni nani anayemwambia mtoto mdogo aliyezaliwa leo, wakati mamake akimwekea ziwa katika mdomo, ni nani aliyemwambia kwamba haya maziwa hayatoki mpaka uyavute? Alladhi qaddara fahada, Mwenyezi Mungu ndiye amemuongoza, amemuongoza ule mtoto kwamba ili haya maziwa yatoke, lile ziwa ukiliweka mdomoni maziwa hayaji,
Na ndiyo maana mtoto ni mdogo hajielewi, lakini akiwekewa ziwa la maji tayari yuvuta, na kila akivuta ndiyo yupata chakula chake. Ni hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika neema zinazozungumzika. Kuna neema nyingine ukizungumza ni balaa. Wewe jiangalie ukienda kujisaidia haja kubwa. Kuna neema ya Mungu kule, lakini watu hatuita nabahi. Wewe waonaje wakati wafanya haja kubwa namna choki inavyotoka kwa kupangika? Chatoka kisha chakatika kidogo, sio? Kisha baadaye chatoka chakatika. Sini hivyo jamaa au nazungumza mambo ambayo hayako? Ni neema ya Mwenyezi Mungu ile, ile kwamba chatoka kwa mpangilio. Hebu sawirisha lau chatoka ala tul, ukisha kuingia kikianza kutoka ni mfululizo tu. Utakuwa vipi Sheikh wewe? Lakini yale tunayozungumza kila siku, kila siku naomba neema ya Mwenyezi Mungu, kila ikiwa kubwa watu waishukuru. Neema kila ikiwa ndogo watu waikumbuka. Wakati wa darasa kabla ya Ramadhani nilipiga mfano nikasema, mtu ambaye amekopa shilingi 2000 kipindi ambacho huna kitu. Lugha ya leo mwasema kipindi ambacho uko mwani, si ndio? Uko mwani kihakika. Kisha ghafla ukitoka nje ukapata mtu bila ya jambo lolote ankupiga 2000, chukua hizi. Ankuokoa alisa kadhalika. Hutozisahau 2000 zile. Hata baada ya miaka 10 ukiketi utamwambia watu, fulani Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Ikiwa amekufa utasema Mwenyezi Mungu amrehemu fulani. Kuna siku nilishikika, hata sijui nifanye nini, basi akanipa tu 2000 tu, 2000 ambao kwamba 2000 uwezi ukaifananisha na neema katika neema za Mwenyezi Mungu. 2000 hainunui pum hizi uipumzi unazovuta. 2000 hazinunui, 2000 hazinunui ile haja unayokwenda kujisaidia, 2000 hazinunui neema ya miguu. Lakini kuna mtu ambaye amekita akasema, Mwenyezi Mungu ni mkubwa ya Rabbi. Yeye amenijalia anavuta pumzi mpaka leo. Yeye amenijalia anatembea mwenyewe. Alhamdulillah. Nani ambaye amekumbuka? Kwa sababu neema kubwa mwanadamu ana tabia kuisahau. Neema ndogo mwanadamu ana tabia kuikumbuka. Sasa mitumi alayhi msalam walikuwa wakiwakumbusha jamaa zao wamkumbuke Mwenyezi Mungu kwa zile neema alizowapa. Na Nabii Saleh awaambia jamaa zake, fadhkuru ala Allah. Hizi ni katika khaswais. Miongoni mwa khaswais walizokuwa nazo ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika suratul Hijr. Walaqad kadhaba ashabul hijril mursalin. Hakika wamekadhibisha watu wa Hijri. Ashabul Hijri ni watu wa Nabii Saleh. Sehemu waliokuwa wakiishi ilikuwa ikiitwa kile kijiji chao chaitwa Al-Hijri. Kiko wapi hivi sasa? Kiko maeneo ya Jordan kuingia Sham mpaka maeneo ya Hijaz. Hijaz ni maeneo ya Saudia. Ndivyo walivyokariri ulama. Wasema katika maeneo haya ndiyo kwapatikaniwa kijiji cha Nabii Saleh alichoishi na jamaa zake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikipitia wakati yenda Tabuki, kama tutakavyoeleza katika mwisho wa ad-durusu wa al-ibar. Na majumba yao ni kama tulivyoeleza namna yalivyokuwa na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaneemesha. Mwenyezi Mungu asema, walaqad kadhaba, hakika wallahi wamekadhibisha, ashabul hijri, watu wa Hijri, al-mursalina, waliwakadhibisha mitumi. Na hii ni kuonyesha ya kwamba mtumi wao hakuwa mmoja, si Nabii Saleh peke yake. Mbali na Nabii Saleh kuna mitumi wengine ambao hatuwajui. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu amemtajia mitumi 25. Kwenye Qur'ani mitumi waliotajwa wote ni 25, wakati mitumi wote ni 100,000. Na ina maana kuna mitumi ambao bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutajiwa. Kuna mitumi
Mwenyezi Mungu amemueleza mtume historia zao, na kuna mitume Mwenyezi Mungu hakumueleza mtume kitu. Na ndio ukisoma kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu amwambia mtume, rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusuhum alayka. Kuna mitume tumekueleza habari zao, kuna mitume wengine habari zao huzijui, azijua Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu asema, walaqad kadhaba ashabul hijri al-mursalin, kuonyesha ya kwamba watu wa hijri hawakuwa na mtume mmoja aliyetajwa ni Nabii Saleh, lakini walikuwa na mitume wengine. Wa atainahum, tukawapa wao ayatina, aya zetu, fakanu, wakawa anha, na aya hizo mu'ridin, ni wenye kukengeuka. Kisha Mwenyezi Mungu akataja katika khaswais walizokuwa nazo, wakanu, na walikuwa, yanhituna, wakichonga, minal jibali, kutoka na majabali, buyutan, wakichonga majumba, aminin, hali ya kuwa ni wenye amani katika neema ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa. Katika suratu Shuara, Mwenyezi Mungu ametaja khaswais zao nyingine aliposema, Nabi Saleh awambia jamaa zake, atutarakuna fi ma hahuna aminin fi jannatin. Neema zao ni hizo, kwanza walikuwa wakiishi na amani, fi jannatin, wako katika mabustani, wa uyunin, mito, chemchemu, wazuruin, makulima, wanakhlin, na mitende, taluha hadhir, yani mitende Mwenyezi Mungu aisifu kwa kila namna waliopewa watu kama hawa. Kisha watanhituna minal jibali buyutan farihin. Hizi zote ni khaswais. Utaona ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa majumba majabalini na katika sehemu ambayo si ya majabali. Mwenyezi Mungu aliwapa mashamba, aliwapa mitende, aliwapa mito, aliwapa mabustani. Hizi ni khaswais zao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha nazo mabwana kama hao. Na ndio Nabii Saleh kila akizungumza nao alikuwa akiwakumbusha neema kama hizi. Hizi ni katika khaswais. Da'wa ya Nabii Saleh ilikuwa ina misingi yake kama da'wa za mitume wengine ilivyokuwa na misingi. Da'wa ya Nabii Saleh ilisimama katika hizi aya. Mwenyezi Mungu asema katika suratul A'raf, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Ni kuonyesha ya kwamba walikuwa wakiabudu masanamu, akawa yuwahimiza waache kuabudu masanamu. Kisha akiwaambia, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika umewajilia nyinyi ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Ubainifu wenyewe ni ngamia, kama tutakapokuja kumzungumza katika aya alizokuwa akiwaambia, kama ilivyo katika suratul A'raf, wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'ad. Kumbukeni Mwenyezi Mungu amewafanya nyinyi ni viongozi baada ya 'ad, kama aya ilivyotangulia. Katika suratu Hud, Nabii Saleh da'wa yake ilisimama katika aya hizi, wa ila thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru huwa ansha'akum min al-ard. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba nyinyi kutoka na hii ardhi, wastamarakum fiha, akawaamrisha ndani ya ardhi, fastaghfiruhu, leteni istighfar, semeni astaghfirullah, thumma tubu ilayhi, mutubie kwake yeye, inna rabbi qaribun mujib. Katika aya iliyoko kwenye suratul A'raf, katika msingi aliyosimama nao Nabii Saleh ni kuambia jamaa zake, wala ta'thau fil ardi mufsidin, musieneze ufisadi, uharibifu katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika misingi ya dawa ya Nabii Saleh ni kama ilivyokuja katika suratu Shuara, Mwenyezi Mungu asema, idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun. Nabii Saleh alikuwa akiwaambia jamaa zake, jamaa hamumugopi Mwenyezi Mungu nyinyi, inni lakum rasulun amin, mimi kwenu nyinyi ni mtumi na ni muaminifu, fattaqullaha wa atiun, muogopeni Mwenyezi Mungu na ni mumtii,
kisha akawaambia kama nabi Shuaibu, kama nabi Yahudi walivyowaambia jamaa zao, aliwaambia wama as'alukum alayhi min ajri, siwaombi ujira, in ajriya illa ala rabbil alamin. Na hapa tulizungumza kwa urefu jana masala ya al-iktifa'u al-dhati. Wala tuti'u amra al-musrifin, wala musitui mambo ya wenye kufanya shirki. Ni kuonyesha ya kwamba wale viongozi waliokuweko wakati wa Nabii Saleh walikuwa wakiwazuia wale wa chini kumfuata Nabii Saleh. Na ndio Nabii Saleh akizungumza na wao alikuwa akiwaambia wala tuti'u amra al-musrifin, musiwatii watu ambao kwamba ni mushirikina. Al-musrifina katika tafsiri mara nyingi hufasiri kwa maana ya shirki. Kisoma katika tafsiri ya Jalalain, alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Hao musrifina ni watu ambao wafanya uharibifu katika ardhi, wala yuslihun, wala hawafanyi islahi kabisa, wala hawatengezi chochote. Hii ndio misingi aliyosimama nayo Nabii Saleh, watu wamtii Mwenyezi Mungu wasimshirikishe, wasiwatii watu ambao kwamba ni mushirikina, watu walete istighfar. Na wakati tukimzungumza Nabii Nuhu tulitaja faida za istighfar. Dawa ilisimama katika misingi kama hii na kuwakumbusha mabwana kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia nyinyi ndio viongozi katika ardhi, na mambo kama haya kama yalivyokuja katika aya. Misingi hii ya Nabii Saleh ilikabiliwa vipi na watu wake? Mwenyezi Mungu amezungumza namna misingi ilivyokubali ilivyokabiliwa. Miongoni mwa aya zinazoeleza namna alivyokabiliwa Nabii Saleh, Mwenyezi Mungu asema katika sura Tushuara, qalu innama anta minal musahharin, walimwambia Nabii Saleh, wewe ni katika watu waliorogwa. Ma anta illa basharun mithluna, hukuwa wewe Saleh ila ni mwanadamu tu kama sisi. Fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin, basi kama wewe ni mkweli lete muujiza. Kwa hivyo wamembandika mambo mangapi? Wamembandika jambo moja. Moja wamembandika, moja wamemwangalia kwa upungufu. Wailombandika, wamembandika kuwa amerogwa. Hii ni tuhuma. Na katika Qur'ani yote Nabii Saleh hakujitetea kwamba amerogwa. Tofauti na Nabii Hud jana alipoambiwa wewe ni mpumbavu alisemaje? Ya qaumi laysa bi safahatun. Lakini kwa Nabii Saleh ameambiwa innama anta minal musahharin, na ukisoma Qur'ani hakuna mahali amemwambia jamaa zake kuwa mimi jamaa sikurogwa, mimi sijafanyiwa uchavi. Kwa nini asijitetee? Kwa sababu si kila neno utajitetea shekhe. Kwani ni kila jambo utajitetea tu wewe? Kila jambo watu wakisema watakopiga kelele? Hapana. Mambo mengine watu wakiyazungumza kujifurahisha midomo. Sasa muache mtu azungumze au furahishe mdomo wake. Mmoja katika shuara yasema, kwa Kiswahili yasema, lau kila mbwa akikubwekea, kila mbwa akikubwekea utamrusha jiwe, basi majiwe yatapata thamani, bei itaongezeka ya mawe. Ikiwa kila mbwa akikubwekea utamrusha jiwe, sitabidi mawe yamalizike, itabidi ukanunue, si ndio? Mawe yatapanda bei, kwa sababu itakuwa watu wote watembea na mawe. Akimwona mbwa tu amembwekea tayari. Lakini ni kila mbwa akikubwekea utamrusha jiwe? Basi na wale wanaokuzungumza vibaya kwa mambo ambayo huna, jaalia nafasi yao ni kama nafasi ya mbwa wakati akikubwekea. Si kila jambo wakikubwekea utasimama utakujitetea, mimi sijarogwa. La, ndio Mwenyezi Mungu amewasifu wale watu wema, wa idha khatabahumul jahiluna qalu
salama. Wakizungumza na wao maneno ya kifidhuli, wale waja wema huambia jamaa salama, hapa ni amani, hakuna kujibishwa majibu ya kifidhuli. Ala kulli hali, si kila jambo utajitetea, ingawaje wakati mwingine kujitetea ni mimbabi au la. Wakati mwingine kujitetea ni mimbabi au la, hakuna kunyamaza. Lakini yaangalie yale unaojitetea. Siku moja mtume yuko nyumbani kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wakeze mtume walikuwa wana kwamba mtume ampenda zaidi Aisha kuliko wao, na hili halinyimi uadilifu wa mtu mwenye wake wawili. Al-adlu yanqasimu ila qismain, mtu mwenye wake wawili uadilifu ugawanyika vigawanyo viwili. Kuna uadilifu ambao ni lazima ufanye: mavazi, kitoweo, chakula, mahali pa kuishi, namna utakavyomweka huyu na mwingine utamweka hivyo hivyo. Kuna uadilifu ambao huwezi. Kila mwanamke ana mambo yake, kila mwanamke ana lugha zake, kila mwanamke ana mvuto wake. Kweli hawa ni wake zako wawili na wote umezaa nao, lakini yule mmoja ukiingia nyumbani kwake, nyumba waiona mpepo shekhi. Ukiingia nyumbani kwake waweza ukasahau kuswali kwa jamaa msikitini, ukaona wacha nswali hapa hapa nyumbani. Ile nyumba ya mwingine ni mke wako, lakini ukiingia wapelekwa mbio, mahaba yako itakuwa wapi zaidi? Itakuwa katika hii nyumba ambayo ukiingia nyumba ina amani, alisa kadhalik. Sasa ile alhubbul qalbi, yani mapenzi ya moyo yakilemea huwa hayana tatizo. Almuhimu ule uadilifu wa dhahir huu umeutekeleza. Na ndio mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigawanya vitu kwa uadilifu kwa wakezi, kisha mtume husema Allahumma hadha qasmi fi ma amlik fala talumni fi ma tamliku wala amlik. Ya Rabbi, hivi nilivyogawanya ndivyo vile ambavyo mimi naweza nimemiliki, usinilaumu katika kile ambacho umekimiliki wewe, mimi sikukimiliki, ambao ni mahaba. Hivyo mtume alayhi salam kwa mama Aisha alikuwa ana mahaba zaidi, hakika tarikhia. Wakeze mtume siku moja kidogo wakazungumza, wakamtuma mama Swafia, nenda ukamwambia mtume, sawa basi kama ni hivi sote tupende kama unavyompenda Aisha. Mama Swafia akaenda nyumbani kwa mama Aisha, kamkuta yeye na mtume wazungumza. Badala ya kuzungumza yale aliyotumwa, akaanza kuzungumza maneno ya kumpigiliza mama Aisha, yani kama kumshambulia, Aisha ni hivi, Aisha ni hivi, Aisha. Na mtume Muhammad amenyamaza, mama Aisha amenyamaza, lakini angalia kwamba kuna baadhi ya mambo yakizungumzwa jitetee. Alipomaliza mama Safia kuzungumza, mtume akamwambia mama Aisha, jitetee. Mama Aisha akaanza kujibu moja baada ya jingine kwa ufasaha ambao mama Safia hakuwa nao, akajitetea moja, mmenishambulia na kitu fulani, si hivyo, ni hivi. Mpaka akamaliza mama Safia akawa hana la kusema, mtume akamwangalia mama Safia kisha akamwambia, innaha ibnatu Abi Bakrin, huyu ni binti ya Abu Bakri. Haya mambo hayakuja bure, ni binti ya Abu Bakri. Kwa hivyo kama amewashinda, amewashinda. Mtume ametufundisha nini? Jitetee wakati mwingine. Lakini kuna wakati mwingine mtume sallallahu alaihi wasallam akufundisha usijitetee, nyamaza tu. Mtume ameketi na Saidina Bakari wazungumza, amekuja bwana akaanza kumtukana Saidina Abu Bakri mbele ya mtume. Mtume kimya, Saidina Bakari kimya. Yule bwana akasema ufyonzi wake, mwanadamu huchoka. Saidina Bakari akaudhika, akaanza kumjibu. Akianza kumjibu mtume akaondoka. Saidina Bakari akamwambia mtume, ya Rasulullah, kuna nini? Huyu bwana muda wote yeye nishambulia, wewe kimya na mimi kimya. Nimeudhika naanza kujitetea, umeondoka. Mtume akamwambia, naam. Huyu bwana alipokuwa yeye kushambulia,
kulikuwa na malaika kando yako, kila akikushambulia yule malaika humwambia mwenyewe. Yule bwana akisema Bakari wewe ni mjinga, yule malaika humwambia mjinga wewe. Yule bwana akimwambia Bakari wewe ni kadhaa, yule malaika humwambia mwenyewe. Ulipoanza kujitetea yule malaika ameondoka. Kwa hivyo sikuona faida ya kuketi mahali ambapo malaika mwenye kutetea hayuko. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Nabi Saleh, turudi katika mada yetu. Mabwana wamemwambia kwamba yeye innama anta minal musahharin. Na tumesema kwamba katika Qur'ani hakuna nasu ya kwamba alijitetea kwamba yeye hakurogwa. Si kwamba hawezi kujitetea, lakini tumesema si kila jambo mtu akishambuliwa nalo lazima ajitetee. Mengine yaache yapite kama yalivyo tu. Ma anta illa basharun mithluna. Katika mambo ambayo kwamba walikuwa wakimwambia mtumi wao, hukuwa wewe ila ni mwanadamu tu kama sisi. Na haya yametangulia katika mitume wengine, kisha wakamwambia fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Lete muujiza. Ikiwa wewe ni mkweli, lete muujiza. Hizi ni aya. Ukisoma katika sura tu, katika sura nyingine, Mwenyezi Mungu asema katika majibu waliomwambia mtume wao, qalu tayyarna bika. Walimwambia Nabii Saleh, sisi tumepata ukorofi kwa sababu yako. Sisi tumepata ukorofi kwa sababu yako. Wabi mamaka, na wale waliokuamini. Nabii Saleh akawaambia, twairukum inda Allah. Huo ukorofi ambao nyinyi mwauona haukutoka kwangu. Mwenyezi Mungu ndiye amwaletea ukorofi. Bal antum qaumun tuftanun. Bali nyinyi ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewafitini. Na ni maradhi ya kila kitu kukiona ni ukorofi, ni maradhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hapendi kila jambo waliona kwamba ni ukorofi. Kuna itikadi zile eti usiku umelala wakijapaka nje ya dirisha lako wakipigana, halafu akile ule mlio wao ule, tayari watu wameba fikra kutakufa mtu. Atiyara, atakayekufa atakufa wakati ukifika. Paka wapigane nje wasipigane, paka walie wasilie, umri ukikoma utakwenda shekhe. Wala paka kuja kupigana nje ya nyumba yako huku walia mlio wao, haiwi ni dalili ya kwamba kutakufa mtu katika nyumba. Tumeona nyumba ngapi paka amelia na nyumba ile watu wameishi. Na ikiwa kumeondoka mtu, ameondoka kwa sababu umri wake umekoma. Atiyara, Mtume alikuwa alayhi salamu hapendi. Mara ukiona ndege wameruka sampuli fulani, ehe, waona wale ndege kiruka vile, basi kuna jambo kubwa litatokea. Nini? Jambo kubwa kutokea na kutotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hapendi atiyara. Mtume alikuwa akipenda fali. Fali, fali, kila jambo wewe tu tafsiri mzuri. Kila jambo tu tafsiri mzuri. Wacha tafsiri ambazo kwamba ni mbovu mbovu, tafsiri ambazo hazina mwelekeo. Katika suratul Qamar Mwenyezi Mungu azungumza majibu yao, asema kadhabat thamudu bin nudhur. Wamekadhibisha thamudi bin nudhuri wa khufishaji. An-nudhuri ni wengi, na tumesema yaonekana mtumi wao walikuwa si mmoja. Fakalu wakasema abashara minna wahidan nattabi'u. Je, binadamu mmoja tumfuate? Inna idhan la fi dhalalin wa su'ur. Ikiwa mji mzima huu tutamfuata mtu mmoja tu ambaye ni Saleh, sisi tumpotea. Aulqiya dhikru alayhi min bainina. Hivi yeye Saleh amepewa dhikri, amepewa utajo kati yetu sisi? Yaani Mungu ameangalia akatuona sote hapa, hakuna anayefaa kupewa dhikri. Anayefaa nani? Ni Saleh peke yake. Bal huwa kadhabun ashir. Saleh ni mrongo sana, tena ni mrongo ambaye kwamba amevuka upaka katika urongo wake. Ni mchawi, ni mwanadamu, amerogwa, ni mwanadamu, ni mrongo. Ndizo kashfa ambazo walibandika nazo mtumi wao Saleh alayhi
wa ala nabiyyina as-salatu was-salam. Hapa ndugu zangu watukufu, Mwenyezi Mungu ameleta muujiza kwa Nabii Swaleh. Na tumesema ya kwamba mitume katika darasa ya jana, tumesema mitume imegawanyika vigawanyo viwili. Kuna mitume ambao miujiza yao ni mpaka watu watake. Kuna watu ambao kuna mitume miujiza yao bila ya watu kutaka tayari washapewa muujiza. Watu wa Nabii Swaleh walitaka muujiza. Walimwambia Nabii Swaleh kama ilivyo katika tafsiri, ili tukuamini, ili tukuamini, tuataka ututolee ngamia katika jiwe. Majabali ni mengi, tutolee ngamia. Nabii Swaleh alayhi salam akamwambia, chagueni nyinyi jabali mnalolitaka, mimi nimwombe Mwenyezi Mungu ngamia atoke hapo. Wakapointi jabali fulani, uona lile jabali lile, ngamia atoke pale. Mwenyezi Mungu hashindi kuleta muujiza wakati wowote. Lakini ndugu zangu Waislamu, mwajua kwa muujiza na kuletewa muujiza bila ya kuomba? Muujiza mkiletewa bila ya kuomba, mkiukanusha muujiza, hamuangamizwi. Muujiza mkiletewa kwa kuomba, mkiukanusha, ile tofauti ya muujiza. Hakuna watu walioomba muujiza walipoletewa wakaukataa, ila Mwenyezi Mungu amewaangamiza nafsi ya kukataa muujiza, kwa sababu ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu, mkiomba nikiwaletea ni lazima msadikishe. Nabii Isa watu wake walipoomba waletewe meza ya chakula kutoka mbinguni, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Isa nini? Inni munazziluha alaykum, nimeteremsha, si tatizo, si meza ala kulli shay'in qadir, si meza ya chakula itateremka, meza ambayo kwamba ina kila sampuli ya chakula cha peponi. Lakini waambie hivi, faman yakfur minkum ba'du, katika nyinyi mlioomba muujiza wa meza, atakayekufuru baada ya kuiona meza ile yateremka na chakula, atakayekufuru, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min al-alam, nitamuadhibu adhabu ambayo sijamuadhibu kiumbe. Wewe una adhabu gani? Adhabu ambayo hakujaadhibiwa kiumbe. Mwenyezi Mungu asema atamuadhibu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, Makuraishi kila wakiomba muujiza, mtume ilikuwa hamuombi, hamwambii Mwenyezi Mungu ya Rabbi lete muujiza, hapana. Mtume awajua jamaa zake, na mtume ilikuwa ni rahmatan linnas. Mtume alayhi salam muujiza aliyoombwa na akamuomba Mwenyezi Mungu muujiza uje ni inshikakul kamar peke yake, mwezi kupasuka. Miujiza mingine imekuja kitwabia, mtume ilikuwa hamwambii Mwenyezi Mungu wameomba muujiza walete, kwa sababu sera ya Mwenyezi Mungu ni hiyo, muujiza mkiuomba ukija ni lazima muamini, msipoamini mtaangamizwa. Na mtume hataki watu wake waangamizwe, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Watu wa Nabii Swaleh wamwambia tutakangamia pale, Nabii Swaleh akamwambia, tafsiri wasema akasimama akaswali akamuomba Mwenyezi Mungu. Baada ya swala akamwambia ngamia atatoka, lakini mpaka mwaminifu kidogo kutakuwa na vituko vituko. Na bwana, ghafla wakaiona ardhi, ghafla wakasikia mshindo, ghafla wakaliona jabali limepasuka, wakamwona ngamia huyo, ngamia ambaye kama wanavyomweleza wasema hii nundu yake bukhti, hii nundu yake ilikuwa ni ndefu, wakamuona ametokea. Na Nabii Swaleh hakuna mashaka, akamwambia ngamia atatokea, lakini akitokea ni lazima mjue kwamba kuna siku yenu ya kunywa maji, kunywa maji. Siku yenu ya kunywa maji hamna ruhusa kwenda mtoni kunywa maji, na siku ya ngamia kunywa maji, ngamia hatokuja kunywa maji. Na hawa mabwana walikuwa mbali na ule mto, walikuwa na mito mingine, na yule ngamia akenda akinywa hunywa maji akayamaliza yote. Ile siku ya hunywa maji akayamaliza yote,
siku ya pili haendi mtoni kabisa. Mabwana wakilala wakiamka siku ya pili, ukuta mto umejaa maji tele, weka na wao wakanufaika na maji kama yale. Na Mwenyezi Mungu huleta muujiza kila wakati kulingana na tabia zake. Muujiza wanajiswali si katika miujiza ambayo ilikuwa ni katika mambo yalienea wakati. Jamaa zake, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika umewajilia ushahidi kutoka kwa Mola wenu. Hadhihi naqatullahi, ule muujiza mliotaka wangamia huyu hapa. Akawaita masharti, fadharuha ta'kul, mwacheni ngamia ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Wala tamassuha bisu, usimdare hawambii, msimchinje, hawambii msimpige, hawambii hata kule kumdara kwa nia mbaya pia msimdare. Kimdara basi ile kwa nia nzuri, lakini kimdara kwa baya msimdare, kwa sababu faida katika masala ya mantuki na mafuhumu ya usuli fiqh. Kuna ile masala ya mafuhumu na mafuhumu ya mafuhumu ya mafuhumu ya mwafaka kitu ni wakita fahwa al-khitab. Fahwa al-khitab ni uambile lugha ya chini, lakini wewe lazima uelewe lugha ya juu, tofauti na lahnu al-khitab. Lahnu al-khitab ni uambile ibara ambayo ni sawasawa na kile ambacho watakikaniwa ukifahamu. Fahwa al-khitabi waambiwa maneno madogo, lakini watakikaniwa uelewe juu yake. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani kuhusu wazazi, fala taqul lahuma uff, wazazi usiwaambie uff. Uff nini? Baadhi yao wasema uff ni kumwambia mzazi, baadhi yao wasema uff ni kumkunjia uso, baadhi yao wasema uff ni kumwambia mzazi. Tushike neno la kwamba ni makosa kumwambia mzazi neno usimwambie ikiwa Qur'ani imetuambia tusimwambie mzazi lakini haikutuambia tumpige. Waonaje kati ya kupiga na kumwambia kubwa ni lipi? Ni kupiga. Sasa Qur'ani imekwambia fala taqul lahumu uffin, ili wewe uelewe lile kubwa. Usende ukawaambia watu Mungu anasema fala taqul lahuma uffin. Kwa hivyo mimi simwambii uffi, lakini nitamkata makofi. Itakuwa hujaelewa. Na hawa mabwana wameambiwa fala tamassuha bisu'in, msimguse kwa ubaya. Mtu asije akasema tumeambiwa tusimguse tu, lakini naweza nikamchinja. Umeambiwa lile dogo, wewe uelewe kubwa yake. Fahwa al-khitab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani al-Qur'an al-Karim kuhusu huyu ngamia, wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Kulikuwa na watu 9 katika watu waliokuwepo pale mjini. Hawa watu walikuwa ni waharibifu. Hawa watu 9 walipanga njama 2. Njama ya kwanza ni kumuua Nabii Swaleh. Njama ya pili ni kumchinja ngamia. Ni kumuua Nabii Swaleh kwa sababu yuwatatiza na muwaidha yake, na wamuue ngamia kwa sababu ngamia yuwasumbua. Haya mambo ya masharti kwamba leo maji hamufai kunywa mpaka kesho, ama bwana yaliwatia dhiki, wakataka wamchinje na ule ngamia, na wakataka kumuua Nabii Swaleh. Lakini wakaenda nyumbani kwake usiku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkinga. Qur'ani yasema qalu, hawa mabwana walifanya mitingi wakasema, takasamu billahi, apeni kila mmoja ape, lanubayitannahu wa ahlahu, tutamvamia ghafla Swaleh
yeye na watu wake, mke wake, jamaa zake. Thumma lanakulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Tutamvamia ghafla nyumbani kwake usiku amelala, tumuue. Na hatumuue peke yake, tamuua yeye, mke wake na watoto wake. Asubuhi itakuwa ushahidi tumeoficha. Tukiulizwa ilikuwaje, tutasema mashahidna mahlika ahli. Hata hatujui aliuliwa vipi, kwa sababu pengine tukiacha familia yake wataona. Tumalize yeye na familia yake. Mwenyezi Mungu asema wa makaru makra. Wao walifanya vitimbi, walifanya mitingi, wakapanga vitimbi. Wa makarna makra, na sisi tukafanya vitimbi. Hapa nitakuja swali, Mungu ana vitimbi? Mwenyezi Mungu hana vitimbi katika kabisa. Vitimbi ni sifa mbaya. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Mwenyezi Mungu hana vitimbi. Tutaisemaje sasa kama Mwenyezi Mungu hana vitimbi? Hii watu wa balagha katika ilmu al-badii wa itababu al-mushakala. Babu al-mushakala ni kufanana majina, lakini kila moja lina tafsiri yake. Ni kama Nabii Isa alipomwambia Mwenyezi Mungu, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Kwani Mungu ana nafsi? Hana nafsi. Lakini min babi al-mushakala, hauwezi ukafasiri kwamba nafsi aliyokuwa nayo Nabii Isa ndiyo nafsi ya Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukasema kwamba vitimbi walivyokuwa navyo hawa mabwana ndiyo vitimbi vya Mwenyezi Mungu. La, wale mabwana walifanya vitimbi, Mwenyezi Mungu akawalipa kwa vitimbi vyao. Wa makaru makran wa makarna makran. Wao walifanya vitimbi, sisi tukawalipa na vile vitimbi vyao walivyovifanya. Mwenyezi Mungu asema wa hum la yashurun. Hawa mabwana wakaenda kwa Nabii Saleh usiku, lakini walitolewa mbio na malaika. Walikwenda mbio, malaika waliwapitia wakawapiga mabwana kama wale, wakakimbia, wakashindwa kumuua Nabii Saleh, kukabakia ngamia wa Nabii Saleh. Ikiwa yeye hatukuweza kumuua, basi ngamia haponi, ni lazima tummalize. Mwenyezi Mungu asema fa'aqaru naqa, wakamtinda yule ngamia. Wa'atau an amri rabbihim waqalu ya Salih utina bima ta'iduna in kunta min almursalin. Wakamchinja ngamia, kisha wakamwambia Nabii Saleh, sasa kama kuna adhabu yoyote ilete huyo ngamia wako uliyekuwa unkuja naye, sisi tushamchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine akamzungumza aliyemchinja, kama tulivyomtaja katika darasa zetu za mwanzo. Mwenyezi Mungu asema idhim ba'atha ashqaha, alikwenda yule muovu wao zaidi. Faqala lahum Rasulullah, mtumi wao ambaye Nabii Saleh akamwambia, naqatallahi wasuqiyaha, ai ihdharu naqatallah, tahadharini ngamia wa Mungu, wasuqiyaha, na manyo yake kuna kwake maji. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha. Faaqaruha, wakamchinja. Aliyemchinja nani? Ni bwana aitwa Qudar ibn Salif. Qudar ibn Salif alimchinja, na mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, ashqal awwalina aqiru naqa, muovu zaidi ya watu waliotangulia zamani ni aliyemchinja ngamia, ambaye ni Qudar ibn Salif. Wa ashqal akhirina, muovu katika watu wa mwisho, muovu wao zaidi ni qatilu al-imam Ali, ni atakayemuua Imam Ali. Muovu katika waliotangulia ni Qudar, na muovu katika waliokuja katika mwisho mwisho katika umati Muhammad, katika umati Muhammad ni aliyemchinja, aliyemuua Sayyidina Ali, ambaye ni Abdurrahman ibn Mulkim la'anahu Allah, ndiye aliyemuua al-Imam Ali karramallahu ta'ala wajha. Ametoka nyumbani alfajiri yuenda msikitini, akamdunga, ikawa ndiyo sababu ya kuuliwa al-Imam Ali karramallahu ta'ala wajha. Mwenyezi Mungu akaieleza adhabu aliyowaletea watu hawa,
na Mwenyezi Mungu adhabu yao ameizungumza kwa swigha tatu. Kuna kwingine Mwenyezi Mungu asema ni arrajfa. Arrajfa ni mtetemeko wa ardhi. Kwingine Mwenyezi Mungu alieleza adhabu yao kwamba ni aswaiha. Aswaiha ni sauti kali. Kwingine Mwenyezi Mungu adhabu yao asema ni atwadhia, ambapo atwadhia ni tukio kubwa ambalo limewaangamiza watu kama wale. Na zote tatu waweza ukazikusanya, kwa sababu mtetemeko wa ardhi ulikuja na ukelele, ulikuja na upepo wenye ukelele, na hilo ni tukio kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Baada ya kumchinja ngamia, Nabii Saleh aliwaahidi, aliwaambia jamaa, ni sawa nyinyi mshafanya mshamaliza, lakini ngojeeni baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu atawaangamiza. Aliwapa mpaka siku, mabwana wakaketi, siku tatu zikaisha, hakuna aliyetubia, na mpaka adhabu ikawapata hakuna mwenye wasiwasi wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza watu kama hao. Baada ya kuangamizwa kwao, Nabii Saleh akazungumza maneno. Mwenyezi Mungu asema fatawalla anhum, akawakengeuka jamaa zake, waqal ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi, jamaa niliwaletea ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wanaswahtu lakum, na nimewanaswihi, walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini hamupende watu wenye kuwa nasihi. Na hapa tupata faida kwamba maiti ukizungumza naye hukusikia, tofauti na wale wanaosema kuwa maiti hasikii. Kwa sababu haya maneno fatawalla anhum wa qala ya qaumi, tafsiri zasema aliyazungumza baada ya kuwa shafariki. Na hii ni kadhia ina ushahidi mwingi kwamba maiti husikia ukizungumza naye, lakini hawezi kukujibu kwa yale ambayo wazungumza naye. Ndugu zangu, katika yote haya tuliyozungumza kuna mengi ya faida, lakini moja wapo, ili tumalize darasa leo, tumechukua muda mrefu, moja wapo wa faida tunazozipata, mahali popote unapopajua kwamba kuna watu wameangamizwa, hufai kupita mahali hapo ila upiti hali ya kuwa walia. Walia. Ikiwa huwezi kupita hali ya kuwa walia, tafuta njia nyingine ya kupitia. Huu ndio mwongozo wa mtumi wakati yuelekea Tabuk. Ilikuwa njia ya kuwapeleka Tabuki ni lazima wapitie kijiji cha Al-Hijri. Na kijiji cha Al-Hijri mpaka leo kiko, kimbadilishwa jina hivi sasa, chaitwa Madainu Saleh kwa wakati huo. Madainu Saleh. Mtume alipofika pale mahali, kabla ya kupita kile kijiji, akawaambia maswahaba, yoyote ambaye atapita katika hichi kijiji apite hali ya kuwa iwalia, ambaye hawezi atafute njia nyingine, kwa sababu mimi naogopa msije mkapita huku mwacheka yakawapata yale yaliyowapata wale waliotangulia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua nguo akajifunika akabakisha macho, akapita kwenye kijiji huku Mtume walia, na maswahaba na wao wakawa walia mpaka wakakipita kile kijiji. Ni kuonyesha kwamba haifai kukipita. Kisha Mtume alaihi salatu wassalam, baada ya kupita maswahaba wakapitia kisima, ule mto ambao wale mabwana walikuwa wakinywa maji. Mtume alikuwa ameshughulika na mambo mengine. Ghafla Mtume akawaona maswahaba wamebandika viungo vya chakula, yani watu wapika. Mtume akawauliza sallallahu alaihi wasallam, maji mmeteka wapi? Wakamwambia Mtume, tumeteka katika ule mto. Mtume akamwambia, mwageni maji, mwageni chakula. Yale ndiyo maji ambayo wale mabwana walimchinja ngamia wa Nabii Saleh, ikabidi watafute maji mengine ndio wapikie chakula. Kisha Mtume akamwambia tena, sitaki muyatumie yale maji kwa sababu naogopa Mwenyezi Mungu asije akawaadhibu kama alivyowaadhibu waliotangulia. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la kheri. Ndugu zangu, leo nimechukua muda wenu mrefu, lakini nilikuwa nataka tumalize hii kadhia. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخلاص زاد قلوبنا نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.